Karibu mtazamaji wa Mdogo Media. Natumai usalama wa salmini, lakini pia vile vile tayari usha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa channel yako ambayo inakusogezea habari zote kuhusiana na swala la michezo hapo mezani kwako. Bwana, leo tunaangazia swala zima la Tuisila Kisinda ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young Africans, na mengi yameweza kujiri kuhusiana na mchezaji huyo Tuisila Kisinda. Sasa kabla kuendelea, ni kuombe kama mashabiki usahau kusubscribe na kulike video hii, lakini pia usahau kutuachia maoni yako hapo chini ya comment section. Je, unatokea mkoa gani hapa nchini Tanzania, au je unatokea nchi gani hapa duniani? Bwana, tunafahamu kwamba klabu ya Yanga inashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika, na tunafahamu kwamba Yanga tayari washaweza kufanikiwa kufuzu katika kombe hilo. Lakini pia Yanga yuko katika nyakati za kuweza kuwatumbua wale wachezaji ambao wamekuwa kama hiyo nafasi, au wachezaji ambao wamekuwa hawana utendaji mzuri katika klabu hiyo. Tuisila Kisinda ni mmoja wa wachezaji ambaye ameweza kutumbuliwa na klabu ya Young Africans. Sasa unamwona gani? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section. Je, unaona kutumbuliwa kwa mchezaji Tuisila Kisinda ni sawa au sio sawa? Asante, usahau kusubscribe.